Oh, it's a good song, man. Hey, kaza bunyu ndio nini megro. Ebu weka kitusuru. Nipati tu ki akapela ukiongea juu ya kitusuru kwenye. Wende kwanza. No, fanya yako kwanza. Mimi? Mimi wa Kibera. Sifanya yako? Kibera number 8 ndio nimi nimegro. Kibera number 8 till they put me on the grave. Ebu jaribu kitusuru. Kitusuru. Kitusuru is where we all grew. Sabuna. Well done, well done. Well done. Maza ingoma ni kali tu kali sana. Kali sana. Maza mulienda mumepiga video moja different sana. Kuna makomedi ndani, manini, what was the idea behind it? Okay, the idea behind it, kitu ya kwanza, kulikuwa na hii mambo. The first idea was tuende Kayole na Kasabuni. But sasa, juu ya zile mahasol, tukiingia mtaani pale, itabidi security, itabidi sijui ni, ikabidi Yenos amechangamka, akaenda, akashoot, hizo ma aerial views, nini. So, akazi incorporate, so, kuna shot unaona, kuna screen hapo nyuma. So, hiyo screen hapo nyuma inaonesha hizo area, alafu kulikuwa na unajua you can never go wrong with comedy. Unajua, so tuka incorporate pia hiyo theme ya comedy pale. Kuna wale machali wamejiva kama dem, kuna compare kudisi. So ilikuwa tu ni competition between Kasabuni na Kayole. Na nani wali win at last? Ay, tulipiga one hapo. Tulijoya safe. Ilikuwa draw, Wasewa Kasabuni wameshinda kwa challenge gani? Kwa nini kwa wale mademo mbaya wale machura mbaya unajiki wale mademo in real sense ni wa super na hiyo sasa hapo ilikuwa tulete tu hiyo comedy na mtani kuna wa super kweli kasa mbaya yani pale yani mbaya kuongea juu ya wa super buda raundi umecheza chini ya maji una set piwa nimeamua tu ikuwe private raundi nilishinda. Wewe uweke relationship yako private ama ni kukutoka wamekutoka. Wamesema hata uwe na do bado ugeto tu mingi paka sasa tawajui. Unajua at first sikuwa nimejua impact ya social media na kuweka vitu fulani public. Hukujua aje bana. Unajua aliweka ma relationship zake nini kila mtu alikuwa anajua. Aki the wood. So kila mtu akonge. Ikabidi sana icheze chini kidogo for now at least. Ni rahisi kuconcentrate kwa kitu moja. Which is music. Are you still totally grounded at Kaka Empire kwa sababu hii Kasayole hakuna pali popote Kaka Empire inaonyesha kwa hii video. Hata kuna kakaempa hiyo inaonyesha kwa video yangu. Lakini kuna zile ma mentions manini lakini are you still at Kaka Empire full time? You know our contract is different from other artists. Mimi kama Timothy that as a brand and Kaka Empire si ni kama tuseme partners. Partners. So wale wasiani mimi na trust mbaya sana. Unajua ikikuja kwa side ya biashara ndo mimi niweze kuconcentrate na side yangu ya creative. Ndio ni si nini. Ukitaka kubook show kuna booking agent ukitaka ku book my interview kufanya manini unajua ni vile ni sio video wewe kama hapa unaona lakini sasa for vitu mingi lazima udelegate ma job kwa sababu wengine ndio wewe mwenyewe pia ubaki na free space ya kufanya kazi vizuri kwa umeconcentrate but wanafanya job fiti wana hustle ma show wana sukuma brand wana to represent hapo nje poa umekuwa top pale nikicheki Blaze unacheki mpenda interview inafanya artist pia na grow si watu wa kukuuliza unapangaje umekuwa top pale umekuwa top pale Blaze mazee ilikuwa penia manjia ama of course imeniopenia manjia kitu ya kwanza vile naangalia vitu zingine na naangalia ngeli njia
consistency. Na ndo ukuwe consistent lazima vitu zako zifike pale mashinani. So kama hata sido nilikuwa naangalia ile njaro ya platform moja ya kufikisha muziki yangu pale chini. So nilikuwa na make sure kila summit kuna vile nilikuwa natoa ngoma mpya ile blaze ya kwanza. So nikitoa tunaingia Kisumu pale nita make sure yani kwanza tukiingia pale nitapiga media tour ikifika time ya hiyo show watu wanajua hiyo ngoma naipiga. By the time tuna nini nyingine ile ilikuwa shaenda na toa nyingine. Platform moja. So platform moja big ya kusukuma ngoma kwa watu, alafu pia ku create connection and definitely pia kakitu watu walipe mabio. So that is nice. Otile ni best yako sana. Bye. Na ameclaim size he is a top paid artist. Tunapongea Otile Brown. Otile Brown is Kenya's top paid artist. According to him. Not according to him. It's official. It's official. Ooh. That is the top paid artist as we speak. Wacha kulia gani. Timi ni nini wewe? Hapana. Ngoma yenu Wembe imekuwa bigi sana. Yeah. Wembe imekuwa bigi. Yeah. Na sasa hapo kwa top paid. What do you think of your statement na wewe unalipwa ngapi ndio timu yakamkwa show sasa? Okay, kitu ya kwanza I think mimi bei yangu inaweza kuwa ni confidential. So hii naweza sema mimi ulipwa so 3 na labda kuna mtu tumepicha hapo so 4 ama so 5. Uchome. Uchome. Ama ni jealous mtu wako. Naweza sema tena. Naweza sema mita ikuwe tena kuna watu nawafukuza. I feel. Haya. Ikikuja kwa top paid mi siko sure because hiyo inakuwa according to msanii na promoter. So ujui mtu analipangwa ngapi, so siwezi declare ama sijui kama mimi ndo niko juu. Labda Otile aliona playlist yenu nyinyi wote ma artist wa Kenya akajiona yeye ndiye ako pale juu, akaona ya Sauti Sol, akaona ya nani, akaona kila mtu akaona. Labda aliona utaonia wapi una sign contract yako unapeana unajua. Yani mambo zenyu ni confidential. Mambo ni confidential. Wewe hata ujuangi ni wasanii wagani mko nao kwa concert. Sasa ile utatumia poster ndio utasema kumbe wakina nani wako ama labda uulize. Yani the least information unaweza pata ni mko na nani na nani kwa show. How much is Otile getting paid? I don't know. You know Sauti Sol as we speak, command up to $1 million. More than $1 million, sometimes it depends with agreement, but at least they might not even go below 500,000. You understand? Because it's a whole band. It's a whole band and everything. Sometimes they charge up to almost $2 million. It depends with what gig you're doing. I know Timmy here, we've worked together 400,000, 300,000, but sometimes we even talk and tell him that Timmy, you know, I'm just trying to put this thing together. Come and support me. That is why Timmy, any day, any time, will always sit on this seat here for interviews, and I will play his songs, whether they are everybody knows them or not, because of the relationship. That is what really matters. But Otile, in an interview, didn't claim, but totally confirmed that he is the highest paid Kenyan artist. So we don't know how much is that right now. Okay. But he will come and confirm that. Yes, talking about Otile and Timmy T, that mazejuzi kuna maboy walikama hapa wakachoma kuchoma wanasema venye muliiba ngoma yao. Cheza ngoma fulani inaitwa Wenge. Wenge. Yes. Spizo na bandana. Cheza hiyo ngoma kidogo. Hapa tunaongea na Timmy muisi wa mangoma. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jelango.